Na taarifa ambayo ilikuwa tumeipa kipaumbele mtazamaji ni kwamba watu watano wamefariki dunia na wengine kujeruhiwa vibaya baada ya lori lilokuwa likibeba mahindi kupoteza mwelekeo na kugonga magari mawili kwenye mtaa wa Kibirigwi, barabara kuu ya Karatina Sagana kuelekea Nairobi. Lori hilo lilikuwa likielekea Sagana lipoteza mwelekeo kwenye kilima cha Kagosho baada ya breki kufeli. Lori hilo ligonga magari mawili yaliyokuwa yakielekea Karatina, na mashahidi wamesema dereva alijaribu kuonya kwa kupiga honi na kuwasha taa, lakini madereva wa magari hayo hawakuwa na muda wa kujiepusha na ajali hiyo. Kamanda wa polisi wa wilaya ya Kirinyaga Magharibi Moses Koskei amesema uchunguzi umeanzishwa kubaini sababu halisi ya ajali hiyo. Asubuhi ya leo tumeamkia asubuhi mbaya sana, asubuhi ambayo kuna lori ambayo ilikuwa imebeba mzigo ya mahindi na imepata kukata breki, ikateremka vibaya na ikagonga magari mawili madogo, ambapo kuna watu watano wamepoteza maisha yao, lakini majeruhi pia, kulikuwa na majeruhi na wamepelekwa, wamekimbizwa hospitalini, mmoja akiwa ni mwanamke na wengine wanne wakiwa ni wanaume. Wenye wamefariki ni wale walikuwa katika gari dogo, na naye pia dereva wa lori akaweza kujeruhiwa na akapelekwa hospitali.